Jambo msikilizaji, kwa majina najulikana kama Rashid Abdalla na nimekuletea matukio ya mjini. Hapa niko hapa na mwanafunzi fulani ambaye amefanya mtihani wake wa kidato cha 4 huu mwaka. Na ningependa kujua mengi kuhusiana na huu mtihani ambao amefanya wa kidato cha 4. Manake tumebakia tuna kama ni wiki tu alafu mtihani wao ukue umetolewa na tujue mbivu na mbichi baina ya hawa wanafunzi ambao ni wa mwaka wa 2018. Sasa kadri mnavyoniona mwanafunzi mwenyewe yuko hapa, nataka nimuulize. Usikae mbali. Kijana, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina Wiseman. Wiseman jina la mtu ama jina la watu ambao walitumika na Yesu kitambo? Sasa unajua Wiseman hiki na yani hiki na ni jina moja, yani mtu mrefu. Ya jina yangu inamaanisha hivyo. Na kiufupi tu, wewe ni mkabila gani Kenya? Manake tunaonaanga Wajaluo, Wakikuyu na wengine wengi Turkana. Na wewe ni wa wapi wewe? Sasa mimi ni wale unasikianga wanatoka Western. United States of Kakamega, huko ndo tumetoka. Na mnaita vipi umbu kwa lugha ya kwenu? Umbu? Hii umbu si tuitangi na kuchanga tu peke yake. Si tuchaiita umbu. Sasa unajua usiku ukilala unaamuka unapata umbu iko inakuchanga tu, si tuitangi umbu. Na ebu inaitwa ebu spell the word Jacob. Jacob, hiyo ni kitu rahisi. Z A Y J A T C A R Q A Z 9 A 4 A T C A 4 A J A Y A T K C A 9 4 A 2 A T R Q A S A T Z Jacob. Kwenda! Toka kwenda huko. Jacob. Okay. Na mtamka jina Instagram. Hiyo ni rahisi. Ingram. Instagram. Ingram. Okay, mwalimu wako wa Kiswahili ama wa Kiingereza alikuwa anaitwa nani? Mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Wala Binwala. Yeah. Naona amepanda kazi nzuri ndani mwako. Yeah. Na huyu Wala Binwala alikufunza Kiswahili, si ndio? Ndio. Na mtoto wa Lizard. Yeah. Mnamuita vipi kwa Kizungu? Mtoto wa Lizard kwa Kizungu anaitwa Lisi Baby. Yeah? Kwenda! Toka kwenda huko.